Na mtazamaji, na serikali ya kaunti ya Kilifi sasa inanuia kujenga makao makuu ya kaunti hiyo kwa ardhi iliyokuwa imenyakuliwa. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Gideon Mungaro, jumba hilo ambalo ujenzi wake utaanza mwezi ujao litagharimu shilingi milioni 500 na litawezesha kaunti hiyo kuhifadhi mamilioni ya pesa ambayo yatatumika kukodisha afisi za idara mbalimbali za serikali hiyo. Siku Alhamisi, maafisa wa kaunti hiyo walibomoa nyumba za kifahari na zile za kukodisha kwa kipande cha ardhi cha ekari 3 katika mtaa wa Birikani, ardhi ambayo ilikuwa imenyakuliwa na baadhi ya maafisa wa sasa na waliostaafu na serikali kuu na ile ya kaunti. Waziri wa ardhi kaunti hiyo Jane Kamtu alishangazwa na kitendo ambacho maafisa wa serikali waliweza kunyakua ardhi ya umma na hata kupata hati miliki. Mimi ninapojua hapa hii ni plot ya serikali, na hawa walipewa notice kwamba mtakuja mvunjiwa. Kuna watu pia wamepata hasara kama vile wapangaji ama wengine hata walikuwa wanakaa hapa lakini wamesafiri na kumevunjwa kama hivyo. Sijui serikali itachukulia upande gani katika kwa fidia wale watu ambao walikuwa hawako hapa na ni wapangaji wa hapa. Last year walitupia notice alafu wakanyamazia. So ni kama si to leave, no. After governor kuongea huyo kama landlord alisema nyumba haina issue, so watu waingie. This title imetoka from mkono huno ukaingia na huno. Hatukuna karatasi yoyote hapa ya kuonyesha kulikuwa na makubaliano gani ndio ikafika kutoka kwa mtu fulani na ikaingia kwa mtu fulani. Wewe unafanya kazi kwa kaunti. Wewe ndio umechukua plot ya umma. Naenda kujenga hata huishi mwenyewe unakodishia wapi? Yaani watengeza biashara, sisi hatuwezi jenga kaunti ya Kikoto, hatuwezi kujenga dispensary, hospitali yetu hatuwezi kuipanua. Sasa muone hapo, mwezi mmoja ujao nitaanza kujenga kaunti ya Kikoto ya Kilifi. Na zaidi ya wanafunzi 15,000 wa chekechea huko Kirinyaga sasa wamenufaika na sare za shule bila malipo.